Women in Leadership Talk Show inaletwa kwenu kwa udhamini wa shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA na mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show, kama ilivyo ada ya kipindi hichi, tunakutana na wanawake mbalimbali waliofanya vizuri katika nchi yetu, wanawake ambao ni mfano wa kuigwa na jamii yetu. Kipindi hichi kinaangalia wanasiasa, wanawake wajasiriamali, wanawake ambao ni viongozi katika sekta mbalimbali, mradi tu ni wanawake ambao ni wanawake wa mfano kwa wanawake wengine, hata kwa watoto wetu walioko vioni. Kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, leo tupo eneo la Makongo Juu jijini Dar es Salaam kwa Balozi Gertrude Mongella. Tunapomtaja Balozi Gertrude Mongella, sio jina geni masikioni mwa watu wengi. Tunajua mama huyu ni mama mpambanaji, ni mama ambaye ameshashika nafasi nyingi sana ndani ya nchi na nje ya nchi kimataifa. Balozi Gertrude Mongella ana historia ndefu sana. Tupate historia yake kwa kifupi. Balozi Gertrude Bengo Mongella alizaliwa mwaka 1945 katika kisiwa kidogo cha Ukerewe, Ziwa Victoria nchini Tanzania. Alisomea ualimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Amefanya kazi kwenye wizara kadhaa kipindi cha Rais Julius Kambarage Nyerere na pia katika kipindi cha Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Kati ya mwaka 1990 na mwaka 1991, Balozi Gertrude alichaguliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini India mwaka 1993 mpaka mwaka 1995. Alichaguliwa kuendesha mkutano mkubwa wa dunia wa Beijing nchini China wa kutafuta haki za wanawake. Balozi Gertrude Mongella ana mengi sana ya kutuambia na tuna mengi sana ya kujifunza kupitia kwake, hasa sisi wakina mama. Tuendelee kujifunza mengi, tuendelee kusikiliza Women in Leadership Talk Show, tutajua mengi. Enzi za nyuma, enzi zenu, nafasi za wanawake katika jamii zilikuwa finyu sana. Uliwezaje kufikia hapa ulipofikia? Ulipitia ujasiri gani hasa? Kwanza kabisa, kitu ambacho nimejifunza kweli, sisi mnahitaji kutufuata mifano yetu. Moja ambalo mimi niliona lilinipa moyo ni wazazi niliokuwa nao, aina ya wazazi. Na mpaka leo nashangaa ilikuwa kuwaje baba mama wakawa ni wazazi wa aina hiyo. Moja, mama yangu alikuwa mwanamke jasiri sana, alikuwa hapendi kunyanyaswa hata kidogo, hataki kuonewa, na alikuwa naamini ya kwamba anaweza kujiimarisha kiuchumi kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa ni mkulima mzuri sana, anahakikisha ya kwamba nyumbani analima mpunga ili tuweze kula wali, analima njugu mawe, analima mihogo, analima yani alikuwa anaifanya familia yetu ijitegemee wakati baba anafanya kazi ya useremala na ujenzi. Hilo moja. Lakini lingine kubwa ambalo niliona kwa wazazi wangu ni baba. Kwa sababu enzi hizo mtoto wa kike ilikuwa kazi yako ukue na uolewe. Lakini baba aliamini katika elimu ya mwanamke. Na tulikuwa tumezaliwa wanne, kaka yetu mkubwa ambaye alisoma na wakati amechukuliwa na Mwenyezi Mungu alikuwa amefikia kazi za kimataifa, alikuwa ni attorney general wa Swaziland, lakini pia akaja akawa ni ameajiriwa na Commonwealth Secretariat, ndio kazi yake ya mwisho aliyoifanya. Na baba aliamini sisi wasichana watatu, na wote tumesoma, lakini sasa wote ni wastaafu. Na mimi nafikiria baba alikuwa wa pekee, kwa sababu mimi nilimsikia kwa sauti yangu mwenyewe anasema ya kwamba mimi nitawapa elimu mpaka mwisho wa uwezo wenu. Msije mkanilaumu ya kwamba nimewabagua. Mna kaka yenu mmoja na nyie wasikiana,
someni kwa juhudi mpaka muweze kufika mnakoweza kufika. Kwa hiyo baba alitupa moyo. Lakini mimi nadhani nataka kusema alinipenda. Kwa sababu hata jina la Gertrude alinipa yeye. Na mama hakupenda jina la Gertrude wakati huo ni baada ya vita kuu ya pili, wakati maskari wanatoka vitani, kukatokea kwenye kijiji chetu tulikokuwa naishi kulikuwepo na changu doa mmoja anaitwa Gertrude ambaye alikuwa anazunguka zunguka na wanaume waliotoka vitani. Mama akachukia nibebe mimba miezi 9 alafu kuja kuzaa mtoto apewe jina la changu doa. Nadhani yalipita mengi hapo katikati, labda alimwambia na wewe ni mshirika, lakini baba akamwambia hapana, mimi mtoto huyu namthamini, mtoto wangu wa pili, wa kwanza mwanaume, sasa nimepata mwanamke, na mtoto wa kike huyu nataka awe kama mtakatifu Gertrude ambaye nimemsoma kwenye kitabu cha watakatifu. Sifa ya Gertrude ni mwanamke shujaa, mwanamke shupavu. Kwa hiyo nataka binti yangu awe hivyo. Kwa hiyo nilifurahi, nilikuwa siku zote namuona baba, na hata alipokuwa anafariki, kwa sababu tulikuwa tumejenga na mume wangu karibu sana, tunatenganishwa na uzio tu na mji wa babangu. Kwa hiyo kila akija napiga hodi na naambia jirani hujambo. Alikuwa ananipenda na mimi nilimpenda, na kwa kweli nilimwona ni baba wa ajabu ambaye alikuwa na upendo. Na alikuwa na vitendo ambavyo sasa hivi, ambavyo wakati ule vilikuwa nadhani vinapingana na mila na desturi. Alikuwa na ndugu zake 10 na wote walitangulia mbele ya haki, lakini kila mwanamke alipokuwa na fiu alisema akae kwenye eneo la mume wake. Sio haki, mwanamke anatoka kwao, anakaa miaka mingi mahali ugenini, anapazoea, anapata majirani na marafiki, alafu mume wake akifa mnamuondosha. Kwa hiyo pale kwenye eneo la kina baba, kila mwanamke aliyefiwa alibaki katika eneo lake. Baba alikuwa hivyo. Alikuwa mwenyekiti wa 5 kwa muda wa miaka zaidi ya 20. Na kila kwenye kijiji chetu akahakikisha mwanamke kama mume akijidai hamtaki, baba anaenda ofisini wanampangia ardhi. Na mara nyingi wanawake walikuwa ni more successful, yani wana miji yao inaimarika zaidi, mpaka wakina baba wale tena wanahamia kwenye miji ya wake zao. Kwa hiyo baba alikuwa ni mtu naye wa pekee, na aliamini sana katika nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo wazazi nadhani nao wamenisaidia sana kunipa moyo. Malengo mahususi ya dawasa mpya ni kuhakikisha kuwa ifikapo 2020-2021 asilimia 95 katika eneo la huduma ya dawasa wanapata huduma ya maji safi na salama. Kuhakikisha maunganisho ya wateja wa maji taka yanaongezeka kutoka asilimia 10 hadi asilimia 40. Kupunguza kiwango cha maji yasiyolipiwa kufikia asilimia 30. Kuongeza maunganisho ya wateja kufikia 550,000. Dawasa tumedhamiria kumtua mama ndoo ya maji kichwani. Ukitoka hapo sasa, elimu niliyoipata ilikuwa nzuri. Nilisoma shule zote za mission, lakini na zenyewe kwa sababu sister wale walikuwa wanatoka nje ya nchi, na wenyewe walikuwa wamepiga hatua zaidi, walikuwa wanatupa moyo, tunaweza, tunaweza. Na mimi niliona kila siku ninaweza. Ninaweza. Nikaanza hata kujifunza vitu kama debating, na rumbana na wakina baba na nashinda. Mama, hapo mimi naweza nikasema kuwa babako alikuwa sio muumini wa mfumo dume.
ndoto zake zilikuwa aone wewe mwanamke shupavu. Na kweli umekuwa shupavu. Hongera sana. Asante, na Mungu alimsaidia akaishi mpaka miaka 96, alikufa kama miaka 3 iliyopita. Na bado tulikuwa tunaweza kuzungumza siasa pamoja. Na bado alikuwa ananielekeza mambo mengi. Kwa hiyo nimefurahi Mungu alinipenda na akamweka baba, nikamuona mpaka mwisho wa uhai wake. Sasa lingine ambalo niliona lilinipa ujasiri mkubwa, nilipokwenda shule ya Marian College. Wale masista walikuwa wamekuja kuanzisha ile shule ili kutayarisha wanawake wa Tanzania kuwa viongozi, kushiriki katika uongozi wakati Tanzania inapata uhuru. Kwa hiyo wakati naingia sekondari, ilikuwa imebaki miaka, niingia sekondari mwaka 61 wakati mwaka wa uhuru. Kwa hiyo walikuwa wanajua nchi hii itajitawala na wanawake wanapaswa kuandaliwa kushiriki katika uongozi. Na kweli imetokea hivyo. Tunamshukuru Mungu, wale wakina mama wa Kimarekani walijitolea kuanzisha hiyo shule. Kwa hiyo elimu ya Marian College na yenyewe ilinijenga sana, tena sana, na ninawashukuru. Alafu nadhani kilichonijenga, kilichonipa ujasiri zaidi, nakumbuka, na hii ndio tuwe tunaangalia hasa wazazi, mtoto anachokiona akiwa mdogo kikimwingia akilini hakitoki. Mimi nilimuona mwalimu mwaka 55, Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere wakati ameanzisha chama cha TANU. Kwa sababu nilikuwa nasikia baba alikuwa ni mwanasiasa mkereketu. Nilikuwa nasikia pale TANU. Sasa siku ambayo mwalimu alikuja, wakoloni hawakutaka afanye mikutano yake kwenye miji. Kwa hiyo walipelekwa kwenye msitu mmoja karibu unaitwa Rubia huko, ili akose watu. Lakini sisi tulikuwa karibu na jini, ili maroli yakabebwa, maroli mengi yaka wakakodisha, watu wakaingia kwenda kumuona Nyerere, na mimi nikaingia kwenye moja ya maroli hayo. Na nilikuwa ninaangalia sana baba asinione, angeniteremsha. Kwa hiyo nimeingia, nimechuchumaa mpaka tukafika, na nikaenda upande ambayo baba hakuweko, nikakaa nikachuchumaa. Basi Nyerere alihutubia juu ya umuhimu wa kuleta uhuru, tujitawale, wamekalia nchi yetu wazungu. Mimi nikawa naogopa ya kwamba wazungu, tulikuwa na wazungu wanaoendeshwa jineri ya pamba ambayo ni ya kwanza katika Eastern Central Africa kujengwa pale, na ilikuwa ni jineri muhimu sana. Sasa nikasema yule mzungu White akisikia maneno haya, yale mambo yake yatafunguliwa, leo tutakufa. Lakini bado nistahimili maneno ya mwalimu, yameniingia na mpaka leo naona kama anayazungumza bado, ya kujitawala, ya kutambua utu wetu. Nikaona mambo si haya. Kwa hiyo nikakaa kimya, lakini niliporudi nyumbani niliogopa kumwambia mama, atanichapa, angenichapa. Sasa mama, kwa sababu uko umeaga, mama kuja ananiambia ulikuwa wapi, nilienda na mimi kwenye mkutano. Kanichapa, siwezi kulia kwa sababu baba naye sijui atanichapa au vipi. Kwa hiyo nikagugumia tu mpaka nikanyamaza, na mpaka leo nakumbuka kwenda kumuona Nyerere. Na kumbe Mungu alikuwa na baraka zake, nitakuja kumuona, nitakuja kufanya naye kazi. Kwa hiyo ilikaa kichwani, na ndio maana ni vibaya ukimwele mtoto akiona kitu kibaya akatishika, atatishika milele. Lakini mimi niliona kitu kizuri, kikanijenga kimawazo, nikapata ujasiri, tumtoe mzungu, tujitawale, tutambue utu wetu na mali zetu tuzilinde. Kwa hiyo ikanipa moyo. Nimeendelea kukua, ninakuwa, nimefika mahali nikaanza kuona, tulikuwa middle school karibu na shule za tangu primary tulikuwa mchanganyiko. Nikawa nashinda wavulana na kuwa wa kwanza, nikasema kumbe inawezekana. Kwa hiyo nikaanza ujasiri huo kusema
hakuna mtu atakaye nishinda. Tulipoenda middle school ndio tulikuwa tumetengana, wavulana na wasichana tumetengana. Lakini activities kama michezo na debate tulikuwa tunafanya kwa pamoja. Kwa mama hapo ulikuwa wewe ulikuwa ni mwanamke lakini ulikuwa juu ya wanaume wote. Hapo basi nikaendelea na ma sister wananipa moyo. Kwa hiyo nimeenda hata nilipofika hizi elimu ya juu nilishajenga huo ujasiri wa kusema mwanamke anaweza na hakuna kinachoweza kumzuia. Mwingine aliyenikuwa amenipa ujasiri ni shangazi yangu. Shangazi yangu naye alikuwa mwanamke jasiri, alikuwa anafanya kazi kwa bidii, alikuwa amejenga nyumba yake nzuri, alishachana na mume huko, basi akanipa moyo. Hana mchezo. Shangazi yangu alikuwa anaitwa Mkwaya, hana mchezo. Na anasema kama nimeweza kujenga mji wangu, hakuna mwanaume kuja hapa kunipigia pigia kelele. Kwa hiyo nikawa naona shangazi hodari huyu, likipita lilevi linapiga piga kelele, analigonga na lijiti, anamfukuzilia mbali huko. Kwa hiyo ujasiri huo umeenda unajijenga, unajinyika, kumbe ninaweza, ile sauti kweli naweza mpaka nimefika mahali kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo nilipoanza kazi ya ualimu pia nikasema ninaweza. Tukaanzisha wakati ule matawi yanaanzishwa ya chama. Nilipokuwa tawi la Chang'ombe linaanzishwa nikasema kipindi hicho tano. Nikasema mimi nawe. Nikakuwa natoka darasani kufundisha nakuta walioisha saini watu watano. Kawapima nikasema hawa watatuyumbisha. Wakati huo chama kinashika hatamu. Sasa nawapa hawa kweli kushika hatamu. Mimi naweza. Kwa nini sijitolee? Nikasaini pale. Na kweli nikaweza, nikapita. Mmoja wapiga kula wangu ni Kate Kamba. Alikuwa mwanafunzi wangu, mshabiki wangu. Sasa hivi ni mwenyekiti wa mkoa wa CCM kwa Dar es Salaam. Akiwa mwanafunzi ndiye amemaliza tu form 6 amekuja kuchukua diploma ya ualimu ambayo baadaye aliendelea mpaka chuo kikuu. Sasa katika kuona nimeweza, na kitu kingine ambacho kilinisaidia ni kutaka kujua, wakati ninachaguliwa nilikuwa sijawahi kushika hata katiba ya chama, nilikuwa yusi kitu. Sasa nimepata hii nafasi, kitu cha kwanza nimesoma katiba, nimeiona, nimeielewa, nikasema sasa nitafanya kazi kama mwenyekiti mjuaji. Kwa hiyo nilipokuwa wilaya ya Temeke, wenye viti, watu wazima, wazee, wananitegemea na mimi mawazo, kwa sababu nilikuwa sisemi kitu mpaka ama nimeuliza walionitangulia wazee, na wazee wa siku zile walikuwa wazuri katika siasa, walikuwa wanatuongoza vizuri, walikuwa wanatusaidia kuona njia. Kwa hiyo ukiwauliza hawana uchoyo, watakuelimisha, watakusaidia, watakwambia hili hapana, hili umepatia. Kwa hiyo nikajengeka pia, wakanilea. Kwa mama hapo ulithubutu ukaweza na ukapenda kujifunza. Ni kweli. Na nyie sasa hivi tatizo lenu mnafikiria mnajua. Hakuna elimu haina mwisho. Wazee dawa. Haya mambo ya kukurupuka kurupuka, hamjui historia, hamjui mlikotoka, ndio inawafanya kama ni mbunge unapitamo mara moja tu. Umechujuka kwa sababu huna ujuzi. Lakini sisi tulikuwa tunachota. Na mimi nilikuwa napenda sana kukaa na wazee. Mmoja wao alikuwa mzee mmoja anaitwa mzee Thabit Kombo wa Zanzibar. Alinisaidia sana kuifahamu historia ya ukombozi. Lakini kulikuwa na mwingine hapa bara alikuwa anaitwa Rajabu Diwani. Wana busara na wanaweza kukueleza kitu na ukaelewa na ukajua, pita hapa, hebu fanya hivi, nenda hivi. Kwa hiyo hiyo pia, hali ya siku zile ya siasa ilikuwa haina chuki ndani yake. Wakipata kijana wanamsaidia, labda na sisi hatujawasaidia ya kutosha, na sisi tunapaswa kuwa tunawasaidia nyinyi.
sio tuache tu mnahangaika tunasema hawajui kitu. Kwa hiyo malezi yale yalikuwepo ndani ya chama, ndani ya serikali, basi unaendelea unapata ushujaa. Siri ambayo nimeiona, huwezi kuwa shujaa kama hujui. Mateso, nini tena mateso? Nafikiria maisha. Maisha gani unafikiria wewe? Niliagiza msigo wa mamilioni ya shilingi. Wakati na kwenda kutoa msigo kwenye kajahasi, jamai wakafika. Tukakimbia, tukaacha msigo. Na mbaya zaidi, mimi nilichukua mkopo benki. Sasa wewe ndugu yangu wa mateso, mpaka leo bado unaagiza mziki kupitia bandari bubu. Bandari rasmi za TPS zinazotambuliwa kisheria ukuziona. Tazama sasa, umepata bonge la hasara. Na wakikukamata, kifungo kinakukabili na kufilisiwa. Mimi niliona nikitumia bandari ya TPA inachukua muda mrefu. TPA sasa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja. Na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku. Mliozoea bandari bubu, mtapata tabu sana. Fanya biashara anayejitambua, hutumia bandari za TPA. TPA, kwa huduma bora na salama. Mtazamaji wa Women in Leadership Talk Show, bado tuko na mama yetu Balozi Gertrude Mongel. Tumemsikia ujasiri wake, uthubutu wake, na ameweza. Balozi Gertrude Mongel, tumeona umeenda kwenye mkutano wa Beijing. Ilikuwaje mpaka wewe mwanamama ukaweza kuendesha mkutano ule wa wanawake mwaka 1995 Septemba nchini China? Mambo mengine katika maisha yangu yametokea kama miujiza. Na nadhani hilo pia katika malezi ya kumuomba Mungu, mambo mengine anayaleta. Kama hili swala la Beijing, kwa sababu wakati huo nilisha kuwa mjumbe wa kamati kuu halmashauri kuu ya chama, nimesha kuwa waziri, nimesha kuwa balozi, na nikaanza kuwa, kwa sababu mimi katika maisha yangu kila ninapopata nafasi ya kufanya kazi ni lazima nihakikishe wewe hutanisahau. Kwa hiyo wakati huo kupitia uwaziri, mara unaenda mikutano ya kimataifa na nini, nilikuwa nahakikisha nabaki za impression ya kwamba once you see Gertrude you never forget her. Hiyo ndio ilikuwa pia kati ya malengo yangu ya kwamba usiende tu kama ni Ulaya, kama ni Marekani, unafanya shopping, unarudi, mtu hakukumbuki. Na mtu kukukumbuka ni kazi uliofanya katika huo mkutano. Kwa hiyo nilishakuwa nimefahamika sana hata Umoja wa Mataifa, na wakina mama wengi duniani walishaanza kunitambua. Na katika maandalizi ya mkutano wa tatu wa Umoja wa Mataifa nilikuwa nikiongoza kundi la wanawake kutoka Afrika. Kwa hiyo walinifahamu. Kwa hiyo nilipokuwa balozi India, nikapigiwa simu na watu wengi, wakina mama wengi. Namkumbuka mmoja alikuwa anatoka Australia, mwingine alikuwa anatoka Ghana, mwingine alikuwa anatoka India. Wakaniambia, tunakuomba kwa sasa zamu hii kuongoza mkutano huu wa UN itafanyika, tutahitaji mwakilishi kutoka Afrika na tunafikiria wewe unafaa. Mpaka kufikia hapo, Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, hatuna la ziada. Ungana nasi tena wiki ijayo tukiwa na Balozi Gertrude Mongel awamu ya pili. Asanteni na kwaherini. Women in Leadership Talk Show imeletwa kwenu kwa udhamini wa shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA na mamlaka ya bandari Tanzania TPA.